Na Rashid mweza kumsikia Safina anasema hata katika kifo basi aliweza kuongoza, lakini nimefurahishwa sana na taarifa ya Safina Chieng' Ouma, manake imejibu maswali mengi. Maswali yalikuwa ni mengi kuhusiana na jinsi hali ya utaratibu inavyoendeshwa, lakini leo angalau tumeweza kupata jawabu. Kwa ufupi ametupeleka darasani na katupa historia. Ametupeleka shule. Na asante sana kwa historia hiyo ambayo imetufunza mengi wakati tunamuomboleza na kumwombea safari njema Raila Amolo Odinga. Na mtazamaji, risala za rambirambi zinaendelea kumiminika kwa familia na jamaa za aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Na huko baadhi ya wakiandika jumbe zao za mwisho kwenye kitabu cha rambirambi, wanamuziki walitumia talanta yao kumwomboleza kiongozi ambaye pia alipenda nyimbo na densi. Na Emily Chebet anaangazia baadhi ya nyimbo za wasanii wa humu nchini na wa kimataifa ambazo zimetungwa kumwomboleza mwenda zake Raila Amolo Odinga. Lero ni lero avulanga mkambani mwei. Alipenda kuimba, alijua kucheza na maneno. Nataka na mpira, ampatie Butichi na mpira. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ambaye maisha yake hayawezi kuelezwa kwa silabi chache au sentensi. Ni mtu ambaye hadithi yake itasalia sio tu nchini Kenya, bali barani Afrika na hata mbali zaidi. Ukiona wakelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwetu jama. Wape hiyo pombe yao, wakelewa wakitapika ni shauri yao. Tangu kifo chake tarehe 15 Oktoba mwaka 2025, rambirambi kutoka kila kona ya bara Afrika na dunia nzima zimeendelea kumiminika. Kenya tumetikiswa na kifo. Wasanii wakitumia vipaji vyao kutoa risala zao za rambirambi na kumenzi mtu aliyekuwa na mshiko mkubwa kwa wengi kwa njia mbalimbali. For many a days, my heart is down, my head is spinning around that to live a little girl in Kingston town. Umetuacha na nani baba, tunahuzunika sana. Mbona kusema unaondoka hata sasa hatuamini. Baba yoyo, baba yoyo. Si sauti na midundo pekee. Baadhi waliamua kucheza densi kwa mara ya mwisho kwa mtu waliyemuita shujaa wa vizazi vingi. Miondoko na maneno yao yanajifuma kwa heshima kwa kiongozi ambaye ameitwa shujaa na sauti ya wanyonge wengi. Tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi umelala na salama, pumzika baba yetu. Ai chakom iwe wa manadeni, chakom kinelit na manadeni. Wasanii kutoka eneo la Nyanza, wasanii wa nyumbani kwa Raila, wameungana kumwomboleza mmoja wao, wakieleza huzuni yao kwa lugha ya nyumbani. Ni rambirambi zinazogusa roho za wengi na kuwapa nguvu ya kusonga mbele bila kiongozi wao waliomwenzi. Kawagwambo mawuonya lego da kunyone yayo gingo dinga benyo choko da kunyone okao tombo ya majaru singa da kunyone happy Lakini si sauti za nyumbani tu. Nchini Tanzania, Malkia wa Injili Christina Shusho ameunga mkono kwa sauti yake kuenzi baba, wakati kaka zake Diamond Platnumz, Rayvanny, Harmonize na Alikiba na wengine wengi wakiungana kwa ustadi wao wa kupanga beti kwa lugha ya Kiswahili kuomboleza na Wakenya.
Baba we, mwana mapinduzi wa Afrika, pengo lako walitazibika. Baba tangulia, lala kufanya ulale salama. Raila we, nenda salama. Odinga nenda salama. Omolo we. Mabingwa wa muziki kama vile mfalme wa rege Luciano na mwanadada tajika wa rumba Mbili Abel na wengine wengi walijiunga na Wakenya kumwomboleza baba. Poleni sana kwa ndugu wetu wa Kenya. Tumepoteza baoba kubwa ya Afrika na jina ya baba Raila Odinga. Mungu alete amani kwa famili mzima na mama Aida Odinga. Pole sana. Mungu akupatie nguvu sana. Raila Odinga, mtu ambaye kwa maisha yake alitangamana na Wakenya kutoka tabaka mbalimbali, kwa wakati mwingi alitumia nyimbo na vitendawili kuwaunganisha au kuwashawishi wafuasi wake na Wakenya kwa jumla. Tendawili mtego yafanya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Emily Chebet, runinga ya Citizen.